Tulikuwa tumehamisha OCS wiki iliyopita, tukahamisha Deputy OCS, amri ya serikali ya Kenya. Officer wote, wote yule, wa ngazi zote, ambaye alikuwa anahudumu katika kituo cha polisi cha Isebania, lazima aende na apate nafasi ya kueleza yale malalamishi ambayo wananchi wametoa akiwa mahali pengine, sio akiwa hapa. Vile vile nataka nitangaze kwa niaba ya serikali ya Kenya vile tumehamisha maofisa wote wa polisi wa kituo cha polisi cha Isebania, vile vile maofisa wote wa idara ya ushuru, maofisa wote wa shirika la ubora wa bidhaa, maofisa wote ambao wanashughulikia mambo ya bidhaa bandia, anti-counterfeit agency officials, officials of the Kenya Bureau of Standards, officials of Kenya Revenue Authority, officials of the Immigration Department, all of them must be transparent.